kila Jumamosi kuanzia saa moja asubuhi mpaka saa tano. Sasa zimekatika dakika 32 baada ya saa 2 asubuhi, na ni wakati wa kupata funzo kutoka kwa mwalimu mstaifu Mabruki. Asambie bwana na hema kwa sababu ya kwangu. Kwangu. Kambia Kiswahili kina sana kina sanidi wake. Funzo la leo. Naam, ahalan wa sahalan wa marhaba mpenzi msikilizaji, umewadia ule muda wetu wa kujifunza, hasa kupata funzo kutoka kwangu. Naam, baada ya kufanya tafiti kaka Mulama. Naam. Nimekuja na mada ambayo inalenga msikilizaji. Kwa sababu baada ya miaka 10 tumekuwa na kipindi chetu cha nuru ya lugha. Naam. Na labda unajiuliza kwa nini msikilizaji hapati vizuri yale mafunzo yetu ambayo tunatoa mara kwa mara. Naam. Ni kwa sababu ya kitu kimoja. Uh-huh. Kuna kiungo muhimu sana ndani ya fuvu la binadamu. Naam. Huitwa ubongo. Ubongo. Leo tutazungumzia kuhusu ubongo. Na nitazungumzia kuhusu utunzaji bora wa ubongo wenye afya. Kwa sababu ubongo ndicho kila kitu. Yule msikilizaji ambaye yuko pale nje. Naam. Anatusikiliza na kuchakata yale yote ambayo tunazungumzia kwa kutumia na kuhifadhi pia vile kwa kutumia kiungo hicho cha ubongo. Na nikumbusha kauli ya tumia ubongo bwana. Lakini kwa wale ulenga kusema hiyo, nafikiri makusudio yao huwa ama wanaosema jambo hilo kusudia kwamba tumia akili. Lakini wako sawa kabisa, kwa sababu ubongo ninazungumzia hapa leo hii ni ubongo ambao ni kiungo cha mwili. Lakini mtu akikwambia ubongo anamaanisha akili ama hekima ama busara. Naam. Kwa hivyo mapo hasa maana huwa wanagonga ndipo kabisa. Haya, tuanze kabisa hoja ya kwanza, kuchangamsha ubongo. Ubongo, upe ubongo wako changamoto. Kwa kujibu maswali ya majedwali, maswali katika michezo, kuna kichwa. Na hata swali ameuliza guru. Pa. Hata swali ile ambayo ameuliza guru. Unapo hasa jibu maswali kama yale, ubongo unachangamka. Na swali lenyewe ndilo hili, kwamba kitendo cha kupiga teke kurudi nyuma kinaitwaje? Kwa hiyo katika kuwazia, kufikiria na kuzipa akili zako kazi za kuwazia na kuwazua kuhusu jibu la swali hili, unachangamsha ubongo hapo. Kwa hivyo ubongo hata hautatulia, kwa hivyo unauchangamsha. Kwa hivyo jambo la kwanza kwamba jizoeshe kujibu maswali kama hayo ya guru. Hasa kujibu maswali kwenye magazeti, huwa tuna majedwali ya kujibu. Chukua muda wako ujibu. Hivyo basi una ama hata mafumbo na vitendawili. Katika kufanya vile una hasa ipa kazi, una kazi ubongo wako. Na wajua, umenikumbusha wengine kudanganyana kule mitaani kwamba kukopa madeni ndiko kufanya akili ya kuzichangamsha. Endelea. Pili, ubongo uhitaji mazoezi. Na mazoezi ya mwili ya mara kwa mara utoa uponyaji kwa ubongo na kufanya kuwa dhabiti na imara. Wajua, unapofanya mazoezi, damu hasa huwa inatembea vizuri mwilini. Na ubongo uhitaji oksijeni, hewa safi pamoja na damu. Kwa hivyo kule kufanya mazoezi kuna ufanya ule ubongo unakuwa hasa dhabiti na imara kabisa. Kwa hivyo sijui msikilizaji huwa anafanya mazoezi mara ngapi, lakini wanavyosema kwamba hata dakika 15 kila siku za mazoezi zinatosheleza kufanya ubongo uimarike. Kwa hivyo tufanye mazoezi, maana unapofanya mazoezi ile misuli ya moyo hasa huwa inasukuma damu kwa haraka, na hivyo basi ubongo huwa unapata kinachoitwa oksijeni na damu safi. Kwa hivyo mazoezi muhimu sana. Alafu na pengine tu kutofautisha, kuna mazoezi yale ambayo huwa ni ya darasani sana. Sasa haya ni mazoezi ya
kimwili. Haya ni mazoezi ya kimwili, kukimbia pale, kunyanyua hasa mizani pale, mambo kama hata kutembea tu. Unapotembea, ukienda kazini, wakati mwingine kama si mbali sana, tembea, sikuabiri matona kimara kwa mara. Kwa hivyo unapotembea, basi unapata kwamba ule mpigo wa moyo unapiga vizuri na hasa unasambaza damu kwa ubongo ama kwenye ubongo katika hali iliyo barabara kabisa. Tatu, lishe bora. Ubongo unahitaji hasa vyakula. Tule vyakula ambavyo hasa vita toa nafasi nzuri kwa ubongo kufanya kazi vizuri, kama proteini, mafuta kiasi, na ni kiasi. Maana kuna umuhimu wa mafuta mwilini hasa kwenye ubongo, lakini iwe ni kiasi. Matunda muhimu sana. Mboga za majani. Na nasema mboga za majani ni muhimu sana, maana huleta kinachoitwa ndisha ama vitamini. Muhimu sana. Alafu vile vile kuna watu ambao wanafikiri kwamba wakikosa kula labda chakula fulani, mlo fulani, kwa mfano kishuka, kwamba ni bora zaidi. Tunashauriwa na watafiti kwamba si vyema kuacha kula. Kula hata kama ni kiasi kidogo. Angalau hasa wakati huo umekula. Ubongo unahitaji kulishwa. Unapokula ubongo hasa uchangamka. Kwa hiyo ni vizuri kwamba uweze kula kama samaki, muhimu sana, nafaka muhimu. Usizoee tu aina moja ya chakula. Kwamba ni nyama choma. Mimi kwanza, wengine usema mimi, unajua chakula ambacho mimi hukipenda zaidi. Anakuambia ni wali. Ama kama mkangai atakwambia anapenda pizza. Pizza. Mkangai anapenda pizza. Bado usipende chakula kimoja. Na ndio maana muhimu hata kwa nyumbani uwe na menu. Muhimu sana uwe na menu ambayo hasa utakuwa ukifuata. Na kuna ratiba kwamba Jumatatu tunakula chakula hiki kwa sababu kina madini haya katika mwili na manufaa yake ni haya katika ubongo. Kabisa. Na angalau maji muhimu sana. Wajua watu usahau kunywa maji. Angalau bilauri 8 hadi 10 kwa siku. Wajua watu upenda sana vitu ambavyo vina ladha. Vina ladha. Sasa unaona maji ni kana kwamba hayana ladha. Eti ukimkaribisha mtu kwako muulize ni kupe maji ama soda. Anambia jamani, nitatangulia na hiyo soda, hiyo maji nitaenda nayo hasa kule kwa. Unamuona ama unamsikiliza hata Yesu atongalina akisema kwamba wana habari au mpi soda. Hakutaja maji bana. Na unajua maji yametajwa katika vitabu hivi vya msahafu kwamba ni maji, kuna maji ya uzima. Ya naomba soda. Endelea. Asante sana. Alafu pia ubongo huu unahitaji kukingwa. Kwa hivyo usalamu wake ni muhimu sana. Kwa hivyo unaposafiri, ili kuzuia kinachoitwa kiwewe cha kichwa, ni muhimu sana uvalie helmeti ikiwa hasa unaendesha pikipiki, ama hata mikanda ya usalama ikiwa umo ndani ya gari. Muhimu. Unapojua wengi wa Kenya huwa wanatembea tu wakiingia kwenye daladala matwana.